Mimi kwanza nataka niseme asanti kwa rais kuniteua kuwa waziri yake katika serikali yake. Na mimi sasa nimetii amri. Saa ile alisema nifike hapa saa tatu, nilikuwa hapa hata takapu kadhaa kupika saa tatu. Mimi natii siasa, nimewachia wakina Madulu. Sasa mimi nataka niungane na rais tufanye maendeleo hapa Kenya. Na hivi karibuni nitakuja hapa niseme ile wizara ambayo amenipa nini iko ya kusaidia watu wa Kakamega. Azua wale vijana wetu wengi ambao hawana kazi. Si ndio? Mnakubali tufanyie pamoja? Mnakubali? Nione wale wamekubali nifanye na rais. Rais, mnaona wale vile wa Kenya wako? Watu wa Kakamega wamekubali tuungane na wewe, tusaidie wewe ujenge nchi yetu ya Kenya. Na hizi siku wiki moja nimekuwa kwa serikali, nimeona hii serikali imefanya mambo mengi. Unajua mimi nilikuwa hapo nje sikujua ile iko ndani, lakini sasa nimeingia ndani, nimeona ile iko ndani. Rais, na kuomba wale tulikuwa tunaenda huku na huku tukiongea mambo, sasa utuachie tufanye tu na wewe. Mumekubali?